So, what up, guys? So, ini kama iopena kwa se, because I'm seeing the same script, same bullshit inaenda kurudiwa. Like, these guys never learn new tricks. Wanatumia the same tricks over and over again. Like, we saw in the last year, last campaign period, tuliona venye Ruto crying, saying some bullshit hapo kwa church, nini nini, you know, the normal shit. And now the Now, seemingly oppressed. DP Gachagua naye ndo huyu sasa. Anataka kutuonyesha venye now he's humiliated, anateswa nini? Fake humility. Akilialia hapa chache. So, tuliona Ruto last campaign period amenil crying like the world was coming to an end. Now DP Gachagua is here now kneeling and even the pastor shaking his head like a jerrican, kumtingiza kichwa like casting out demons. And the MP Kate wa Waruguru naye ako hapo akirukaruka praising God. Now sahii wamejua Mungu ana exist and they need him. Same bullshit. Like hii kitu imeniudhi sana, like I don't know. So this is what has happened actually. And utapata wamama wamekaa pahali wakilia pia, like wakiwa wameshikwa na emotions juu mtu wa Murima anakuwa oppressed. These guys are billionaire. People are now saying that the reason yenye ilifanya wakosane na Ruto ni ati he was demanding 4,000 shillings per head ya kila mtu wa Mount Kenya, like the fuck, which was totaling up to 8 billion. Like alikuwa anataka apewa 8 billion. Like alikuwa anauza akina nani? Like the fuck man. Na utapata wamama wako pahali tu wakilia wakiwa wamekaa, ah, mtu wa Mlima na that bullshit sucks. Like ikizi imeniudhi sana. Let's watch the video. Hebu tuinue mikono yetu tushangilie Bwana kwa nderemo na shangwe, tumpigie Bwana Yesu makofi, tumwambie haleluya, haleluya. He has done it in the name of Jesus. Receive our love. Receive our love, Deputy President. Makofi tafadhali. We love you. Watu wa Mlima na Kenya yote tunakupenda. Na huwa tunakufuata. Ama ni aje? Inueni mikono mwambie tunakupenda. Na ukuje tena. Seti mketi tafadhali. With a lot of humility, because people came that you may Dr. Muturi, the Synod Bishop for Kaga, our minister, members of the congregation of Kenoru Methodist Church, good morning. God is good. And all the time. Nisalimieni kwa heo Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mimi baba askofu nimeshukuru sana. Tukiwa na hawa heshimiwa tumeandamana na hawa, I'll introduce them to you. Kwa kupata nafasi ya kuja hapa kwa ibada ya kumshukuru Bwana na kuwa na nafasi na Wakristo pamoja. We came yesterday na nikauliza Mheshimiwa Murega. Najua Meru ndio pahali mamangu alitoka. And I felt like once in a while when things look a little bit heavy, you normally run to your mother. But since my mother is no more, I decided to come to the land of my mother, Hapa Meru. My mother was born Hapa Kateri, alafu akaseto pale Kiperesia. Later on, she was married by my late father in Nyeri. Kwa hivyo, mkihesabu watoto wa Meru, I'm your son. So, Bishop, you have done justice the theme, sowing generously
and reaping bountifully. It was a wonderful sermon. Na tumeshukuru sana. We have been blessed and we feel stronger, and it strengthens our faith. Sisi ni watu wa Kristo, na sisi ni watu ya kunyenyekea. Na sisi sana sana tuna mheshimu sana Mwenyezi Mungu. Na kila wakati tunamuomba atupatie hekima, atupatie ujasiri ya kutenda mema, hasa ya kuongea ukweli. Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth. So nakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli. Na kwa hivyo katika harakati za uongozi, saa ingine tukisimama na ukweli, wengine hawapendi. Lakini tutaendelea tu kusimama na ukweli kwa sababu hiyo ndio ile Mungu anataka. Hapa katika Meru tumejaribu sana mambo ya kupigana na pombe na madawa za kulevya because of our children. And there has been great success. Of late nimeona hii pombe imeanza kurudi. I want to ask our security officers to make sure that the gains we have made in the fight against illicit brews and drugs does not go to waste, because it was a big effort. Na watoto wetu hasa vijana